Siku ya ajabu, episodi namba 2. Ilipofika mida ya kutoka shule, kengele iligonga na wanafunzi wote walikusanyika uwanjani. Na mwalimu mkuu alitangaza, endapo kutakuwepo na mwanafunzi asiyemaliza karo ya shule atarudishwa nyumbani. Kisha mwalimu aliwaruhusu wanafunzi waondoke kwenda manyumbani. Mazoea taratibu akaondoka shuleni kwenda nyumbani. Alipokaribia nyumbani, kwa mbali aliona baba yake kamshikilia mama yake kifuani, huku kwa huzuni machozi yakimtoka. Mazoea alichanganyikiwa sana na kuanza kulia, akijua labda kifo kimemkumba mama yake. Lakini alipokaribia aliona mama yake ni mgonjwa na amezidiwa sana. Mazoea alitoka haraka haraka kwenda kuomba msaada kwa majirani, wamsaidie angalau pesa kidogo ya kumtibu mama yake. Lakini alikuta majirani wanasema sasa hali ni ngumu, hatuna kitu kabisa. Mazoea akatumia akili, akasema, endapo Mungu ametuumba tuna uwezo wa kufikiri njia nyingine mbadala, embu ngoja ni tafute mbadala. Kisha Mazoea alipitiliza moja kwa moja mpaka shambani. Alienda kuchuma majani ya mti uitwao ponziano. Mti huu mponziano ni mti wenye kutibu magonjwa zaidi ya 300. Hivyo alienda kuchuma mti huu majani yale, akampatia mama baada ya kuyatwanga na kuchanganya kwa maji. Kisha baada ya dakika 30 mama alionekana anaendelea vyema, lakini la hasha, inasikitisha sana. Ilipofika mida ya usiku, mama yake sauti ilibadilika na kuonekana kama ni mzima, ingawa hakuweza bado hata kuinuka alipokuwa amelala. Baba Mazoea aliona ishara mbaya kwa mkewe. Alipotazama macho ya mama Mazoea, aliona. Fuatilia episodi namba 3 kwa kisa zaidi. Unaangalia Demon TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante. Endelea kuwa nasi. Demon TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi, kuwa nasi. Hey, Demon.